Naam, asante sana mheshimiwa kwa kuweza kupatana nasi. Ni kituo cha 102.2 Dubai FM kuweza kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Pengine kwa yule ambaye anatutazama moja kwa moja, aweze kujiwakilisha, jina lako ni nani na unawakilisha wadi gani? Bila shaka asante sana ndugu yangu, mimi naitwa mheshimiwa Elisha Mara na wakilisha wadi ya South Maragoli katika kaunti ya Vihiga. Na asante sana kwa kuweza kuwa nasi asubuhi ya leo. Je, msikilizaji kimuktasari tu aweze kutarajia nini na yule ambaye anatutazama moja kwa moja? Kawaida mimi nataka tulikuwa naangazia mambo ambayo nimekuwa nikifanya wakati nimechaguliwa kwa miaka mitatu, na sio zile mambo ambazo bado nataka nifanye katika miaka mbili ambayo imebakia. Na nafikiria vile nimeeleza ndugu zangu, mimi nina hakika kwamba nafanya kazi kulingana na manifesto yangu, na bila shaka wakati itafikia 2022 marking scheme itakuwa, kwa sababu nina mashughuli nyingi sana ambazo nafanya kwa watu wangu wa South Maragoli. Na asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuwa nasi moja kwa moja. Natumai kwamba msikilizaji atakuwa akipata mahojiano hayo moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho au miradi ambayo umeweza kuweka, kuhakikisha kwamba yule ambaye anatutazama na anatusikiliza na ni mwenyeji kutoka wadi ya South Maragoli anapata kunufaika zaidi moja kwa moja kutokana na yale ambayo ama manifesto ambayo umeweza kuweka. Ni mahojiano msikilizaji moja kwa moja na mheshimiwa Elisha Mara ambaye anawakilisha wadi ya South Maragoli. Enda katika kurasa zetu za mitandao, enda pale Facebook tafuta journalist Musa Brian Dake, enda pale Twitter at Musa Brian moja kwa moja, pia enda pale YouTube tafuta Dubai FM 102.2, kwenda pale kwenye mtandao wa Facebook 102.2 Dubai FM MHZ, na utakuwa ukipata mahojiano haya moja kwa moja. Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye yuko karibu upande wa pili, Caleb Maleche, ambaye anahakikisha kwamba mitambo yetu ipo sawa sawa. Asante sana mheshimiwa, natumai kwamba wataweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu kuhakikisha kwamba naweza kupata mahojiano haya muda usiokuwa mrefu kuweza kujua ni kipi ambacho tumeweza kuweka sisi. Asante sana. Asante sana.